Mimi ni mtumishi Zenga boy. Mimi ni mtumishi. I am the Zenga. Ah, sorry, the Zenga dadangu. I am the ofwete. Neno la Mungu linasema. Name of Jesus is saved. Usipoenda kanisani. Never go in church. Utalaaniwa. You will learn. Wakati utalaaniwa. When time of lambs. Hautaenda mbinguni. Not go in heaven. Utaishi hapo kwa mchanga. You will stay here in mieshe, mchanga. Soil. Mchanga. Soil. Yeah, soil. Yes. Na ukienda kanisani. When you go in church. Utaenda mbinguni na malaika. You will go in heaven and back. Malaika. Ah, amen. Amen.